kuna nafasi wamekuwa wamemwandika kwa mheshimiwa huko, so haikuwa rahisi kutoka huko, lakini amepambana kuja. Okay, tunashukuru sana ndugu watangazaji. Nafikiri question nyingi ziko kwa ALIKIBA na sio question kumaliza mambo ya kazi zake. Kinyume na kazi msiulizi, tuulize kuhusu mambo ya show. Kesho amejipanga aje, na mchaguane tuzungumze watu wachache, kwa sababu anataka kuangalia sound, kwa sababu sound stage kila kitu kiko tayari. Anataka kufanya mazoezi kwa sababu show ya kesho ni more fire. Okay, sana. Okay, mmoja tunaanza. That's right. Escolhendo. Naitwa aravuze promoter. TV ni Top TV. Ningezungumza Kirundi lakini kwa nisafra kwa mimi nitachakuwa kwa Kiswahili kwa sababu tunalo sisi wote. Swali la kwanza ningependa kwanza sio ta swali tu, ningependa kwanza nipongeze watu ambao wameleta ALIKIBA kwa mtoto ni makofi kwao. Swali la kwanza, ALIKIBA ni msanii amekuja hapa kwetu Burundi, miaka imekwisha, amefanya collab na msanii LOLILO mzizi wa yiwe Simba. Wamefanya nyimbo na ni nyimbo ambayo imependwa tena kwa kwetu Burundi. Nitakuuliza ALIKIBA, je, amejipanga aje kwa kupanga playlist ya muziki ambayo ataperform kwenye stage, kwa sababu Warundi wengi tunamtoa sana, tunamuelewa sana, tulimpenda sana kwa muziki yake ya kizamani, ya zamani Cinderella na zingine. Je, playlist yake amepanga aje? Asante sana. Thank you. Mambo. How do you? Mahoro. Okay. Yes. Muziki of course inabadilika kila wakati, na nakumbuka last time nimekuja hapa niliperform kidogo, lakini ile ilikuwa ni after party. It wasn't a show. Haikuwa show. Kwa hivyo this time tunafanya show tena. Mwambia Chia hapa lazima hii show iwe mapema, kwa sababu ningependa kuona watu wote wanakuja katika show without limit. Umeelewa? Kwa sababu ni Sunday na itakuwa ni siku ya mapumziko, so pia kesho itakuwa Monday, si ndio? Kwa hiyo Monday watu watakwenda kazini. Kwa hivyo show itaanza mapema, fanye mapema show, watu waweze kuenjoy na nyimbo ni perform nyingi, ili kila mtu asikize zile nyimbo za zamani na hizi mpya za leo. Ni hivyo. Asante. Mimi naitwa Aravuze kwa Jio. Mwanahabari wa Time TV. Na swali na mambo matatu yanatokana. Umeshakuja kwa mara ya kwanza kwa ilikuwa mwaka 2007 na 8 bila kusahau. Na mara kwa mara umetishwa kuja. Nataka kufahamu kitu kipya tofauti ya ALIKIBA wa miaka zile na huwa leo ambao tunakuja kufanyia performance kesho, na kuna wasanii ambao tutashirikiana kwa siku ya kesho wa hapa mjini Burundi. Kwa nini hapo pamoja hapa? Kwa nini hawakuja kusapoti kwenye press conference? Tuambia kweli kesho atakuwepo. Na swali la tatu, ALIKIBA uko sipo sana. Kichwa kitu watu wanasifia sana. Kwa nini uko sipo na uko msanii mkubwa, msanii ambao umetemekesha East Africa, umefanya collab na akili wasanii wengi wakubwa, kwa nini uko sipo hivyo? Asante. Mpe mic tena. Nikumbushe swali la kwanza. Sasa kwa kwanza nimefanya show hii hapa kuanzia umekuja 2007, umerudi mara kwa mara, na hivyo ndio mwaka 2021. Tofauti ALIKIBA wa enzi zile na ALIKIBA wa sasa
tutakuja kuona nani tena. Yule au Okay, nice one. Yes, Burundi tumekuwa of course Burundi kama nyumbani kwa sababu ya East African na tunafanya hivi kwa sababu tunaelewana. Muziki nilikuwa nikiufanya before ni tofauti na ninaofanya sasa hivi. Nadhani kila mtu anaona. Zamani nilikuwa na concentrate sana katika Kiswahili kwa sababu ndio lugha yetu ambayo tunatumia, nikaja nika-shift ku-mix in English. Kwa hivyo hata production pia tumebadilika sana na vile vile tunaangalia international sasa hivi. That's why tumekuja mpaka Burundi international. Na age imechange. Age imechange, style ya muziki, personality. Nilikuwa mtoto kipindi kile, sasa hivi kidogo nimekuwa mtu mzima na nilikuwa sijui hata kuongea neno moja la Kirundi, lakini sasa hivi at least naweza kuzungumza kidogo maneno kidogo ya Kirundi. Nilikuwa sijui muziki wa Kirundi, lakini sasa hivi naweza differentiate na kujua nani anafanya muziki mzuri Burundi, nani watu wanampa nafasi, nani na nani anaweza kupenetrate katika East Africa. Yes, so hiyo ni swali yangu ya kwanza. Ya pili, la pili, kuna wasanii ambao kunao wa Burundi hapa kunao kesho, hatuwaoni leo kwenye hii press conference. Kwani watakuwepo kesho au ni wewe peke yako tu? Anabeti nijibu nini? Wasanii wote watakuwepo, wamejiandaa. LOLILO naona yuko hapa, ni rafiki wa ALIKIBA tena sana. Wengine wapo wanajiandaa kwa sababu kesho ni finali ndugu yangu. Siwezi nikasema mengi, lakini tujikaze, kila mtangazaji aulize swali moja itatusaidia ili tuokoe muda tuende kufanya mazoezi. Nataka niongezee katika hilo. 1 minute. Nataka niongezee katika hilo. Unajua amesema kitu cha competition, hata sisi kwa Tanzania iko hivyo. Unaelewa? Kwa hivyo usione kwamba jinsi gani wengine hawako hapa. I believe wako katika maandalizi ili waweze kufurahisha watu kesho. Si ndio? Lakini pia vile vile LOLILO nilikuwa nice sana Europe, hapa pia so ni ndugu yangu, ni mtu wangu ambaye anaweza kuja Burundi, nikasema asipokuja naweza nikakasirika. Ndio maana mbona LOLILO nimefika, amekwenda akanipokea, amekuja, nimefurahi sana kiukweli na appreciate. Huo ndio ndugu ulivyo. Unaelewa? Na imani wasanii wengine sina ukaribu nao hivyo, ila nawapenda pia. And I believe kwamba wananipenda kwa sababu sina shida na mtu. Lakini LOLILO amekuwa mtu wangu wa karibu na kila ninapokuja Burundi lazima ataonekana. Kwa hivyo watu wasifikirie wengine, ni rafiki yangu sana. Yeah. Jina lako umesema nani? Arsene. Okay. Safi sana. I said it before kwamba itakuwa tuna time ya kutosha. That's why nimesema tuje mapema katika venue na niweze kuperform nyimbo Cinderella, from Cinderella huko nije mpaka juu mpaka sasa hivi. Umeelewa? Na show itaanza mapema sana. Nadhani tutaperform ile nyimbo niliimba na LOLILO pia. Lakini vile vile kuna collaborations, wacha ninajua watu na maswali yao, kuna collaborations ziko zingine zinakuja. Na hii nataka kuonesha tu appreciation kwa fans, watu wangu wa Burundi kwamba ni lazima nitafanya collaboration na wasanii wa Burundi ambao nitaamua kufanya nao. Na hii sio kwa sababu ni msanii labda msanii kutoka Tanzania ama ni international artist, hapana. Unapokuwa kufanya kazi na mtu unafanya kwa moja, unamsaidia kwa sababu hii ni kazi kama kazi zingine. Mimi huwa simcharge mtu katika collaboration, na don't charge. Nikipenda msanii nafanya naye basi. That's it. Mwalimu kutoka Kwanza nawakaribisha sana Burundi sana kwa mara nyingine kwa sababu
mnatupatia faraja mkiwepo hapa. Na mnatupatia wakati mgumu kuuliza swali moja moja, sababu tuna maswali mengi ya kuuliza. Lakini acha tutufanye. Uliza mbili kuhusiana na wasanii ambao umetuambia kwamba umeshafanya nao collabo, hatujajua ni wapi. Lakini kwa kuwa ni vizuri sana tunakupata leo. Na baada ya collabo ni vigumu kuonekana tena hapo ukifanya nao performance. So about tomorrow, kuna uwezekano wa perform basi for the first time na wasanii ambao unatumika nao, sababu nisema kwamba ni bahati kwa kupata perform tena na wewe. Na sio kwamba tukipata ndio chibu huenda tena na watu watakimbia sana kuja kuona labda double J ya Kimba na ALIKIBA wote tunachofanya. Unajua umeuliza maswali mawili tofauti hapa, sasa nafikiria na kujibu lipi hapa. In short, collaborations yes zitafanyika, lakini maamuzi ya kuperform nyimbo na kutoa nyimbo ni yako kwa msanii mwenyewe ambaye nimefanya naye nyimbo. So siwezi kumwambia atoe nyimbo kesho ama perform kesho ama afanye nini. So kila mtu ana management. Umeelewa? Na ulikuwa kuna kitu umesema kingine. Umezungumzia kitu kingine kabla ya hiyo collaboration. Kitu gani? Nilisema kwa wasanii ambao ulisema kwamba tutafanya nao collabo, ulipatia nafasi ya kuita mfano kama double J. Tunaweza tukategemea kwamba inawezekana ikatokea mkakaa nao kwa sababu double J ameshasema kwa interview kwamba ana collabo na wewe. Lakini wewe unashindwa kuambia tena. Mimi siwezi kusema mengi kwa kweli, lakini napendaga kufanya surprise na ni vizuri pia ukiona ukija kusikia labda double J amefanya nyimbo na hali ametoa tu kasikia nyimbo imetoka, utasikia vizuri kuliko kukwambia sasa hivi alafu tusifanye, ama kukwambia sasa hivi alafu utakuwa tayari umeshajua kwamba ameshafanya naye. But surprise inakuwa more exciting. Thank you.